Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uniruhusu niweze kusema machache kuhusu ugeni wa leo. Mheshimiwa katibu wa mkoa, Mheshimiwa makatibu, mwenyekiti wa mkoa na wazazi, Waheshimiwa viongozi wa kata na wilaya, na wakaribisha sana kwa siku ya leo. Nasema karibu kwa sherehe hii ya leo. Kusema ukweli, mwaka huu wazazi zamani walikuwa nasema hivi, urumi kurukura mwenu makaba indi watu mikurukura barulia. Eti chungura anapozeeka anawanyonya, anakwenda kwa watoto anapata chakula. Lakini wakabadisha kidogo, akasema hao waswahili ambao sijui walikuwa wanafuata nini, kwamba yule sungura akizeeka wanamchinja. Lakini sisi wazazi tunasema hapana, hatuchinjwi kamwe. Leo imezihirisha kwamba wazazi sio kwamba ni wazee. Wazazi ni wale unapofikia miaka ya kufunga mlango na mama, mkaenda kukamilisha ile sijui hesabu ya kuhesabu kura, basi umeshakuwa mzazi. Kwa hiyo hiyo miaka yako 18 umeshakuwa mwanachama, umeshakuwa mzazi. Sasa kama unasema wanawala, basi na wewe kule ukiwa miaka 18. Je, mnakubali kuliwa mipona miaka 18? Kwa hiyo hiyo swala la kuliwa tulikatai kabisa. Tuseme tuandae sasa, tuandae nguo ya Ijumaa ije paliwe. Nguo ya Ijumaa iandaliwe Alhamisi. Ya Jumapili iandaliwe. Mnajua maana yake? Mkitaka kufunga mlango, siku na mtu anatangulia kwenda kuandaa. Sasa muandae mambo yajikamilishe. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi huko Karagwe sina namna ya sifa za kukupa, nashindwa. Nashindwa kuelewa nikupe sifa gani. Sijui niseme asante, sijui wewe ni mzuri, sijui ni mzuri kabisa. Nashindwa kuelewa. Manaka kama ni mama alikulea, basi tunamuombea mama maisha marefu, azidi kuombea na wewe ndiye kuwa na nidhamu ulio nayo. Mali na uongozi ni kijana mwenye nidhamu. Watu wote ni viongozi, lakini hatujapata kuona mtoto kijana mwenye nidhamu kama Mr. Bashungwa. Mimi siku moja alikuja pale kunitembelea, alikuwa mbunge, akaja kuniaga. Nikamgambira anti, si wengi ni wanyambo hapa, mtimi tuntereye mpungu. Sasa mheshimiwa mbunge, mituntere ya mpungu ndio namgendele sasa hapa mnakwenda. Mheshimiwa, furaha niliyo nayo ya wazazi kuwa na sauti, manake siku ya leo ni kwamba kwa wazazi ni siku yenye neema kweli. Ni siku ambayo miaka ya nyuma walikuwa wanachukua wazee ndio wanawapa uongozi. Katika wilaya yangu ya Karagwe wamenichagulia vijana na wameisaidia sana wazazi. Mimi hapa sikufika wala kukamata mwiko pale. Na huku kutembea kwa kwenye milima, naangalia tu, nachungulia kwa mbali. Lakini wenyewe wanakwenda paka wanakagua mambo yote, wameleta mabadiliko kwa muda mfupi, wakisaidiana na katibu wetu wa wazazi wa wilaya. Kwa hiyo vijana hao nikawaambia mchape kazi, manake nyinyi ndio mnaotazamiwa. Wanasema Mswahili anasema, soma sana, fanya kazi kidogo na upate pesa nyingi. Au soma kidogo, fanya kazi kwa kuanguka na upate malipo kidogo. Kwa hiyo vijana
na wao wanabidi wafanye kazi sana, ndio kusoma sana huko, ili waje wale kwa uma na kijiko. Kwa hiyo vijana, mara popote mlipo, kama mmekabidhiwa hizi kazi, basi mjisikie mko huru na mko tayari. Serikali inawategemea sana vijana. Mimi niliingia kwenye uongozi mwaka 1995. Kwa hiyo nimeshakuwa mkongwe. Nimekwenda kuongea pale, wakasema mzee kaa hapa kwenye kivuli. Ukiona wanasema kaa kwenye kivuli, wameshakuona kwamba miaka inatembea. Ukijidai tu ataona unaanguka hapo hapo. Na mimi kawashukuru kwamba asante kwa kuona umri wangu ndio hivyo. Lakini sio kuja mkanichinja, ila tu niletee vyakula. Mheshimiwa, muda unatuendea, lakini kidogo nina ombi moja, maana mimi ni mzazi mgeni rasmi. Ombi kwa wazazi wenzangu, naomba ile ombi litiliwe maanani na lipewe uzito. Ni swala la barabara. Wale wote waliokuwa barabara ambao wamepimiwa, ambapo barabara zitapita kwenda harami, ni maendeleo. Lakini kuna watu kidogo naweza nikasema ni kama waathirika waliopitiwa pale. Walipimiwa wakakadiriwa na akaunti namba, wakapewa na kila kitu, imeshapita kama miaka mitano nafikiri. Kwa hiyo hawakufanya maendeleo yoyote, wakayokewa X. Pale hawalimi. Pale hawafanyi maendeleo yoyote yale. Wakala madeni kwamba pesa ziko njiani, ili waende kununua visehemu vingine wakalime mashamba. Lakini muda huo wote wako pale wamekaa dormant. Kila siku wanatazama nje kuona wanakuja kumua kutolewa kwenye mashamba yao. Na yale mashamba ambayo kwa miahidi kwamba watakwenda kuyanunua, yakanunuliwa na wenye pesa. Kwa hiyo wakati huu wakipewa hela wamechelewa, hata pa kukimbilia hapapo. Mimi kama mzazi naomba mheshimiwa mbunge sana, na napiga makofi mbele yako au nakupigia magoti. Tikumura ama nina mauka kibwani nywe. Namna gani pamoja watu? Kuna kuinama, kuna kupiga magoti. Amuelewi. Yali yako mkoro inama wana. Ombi kabisa. Watu wameathirika. Watu wamepata matatizo. Hata hapa na nyie mpo ingawa amsemi sawa babu. Amsemi, lakini mkubwa akiamka kusema watu wananyamaza wasubiri matokeo. Kwa hiyo mheshimiwa, hilo swala naomba ulipe uzito. Watu ni kama kule wame nasema ni kuathirika. Nyumba inaweza ikawa ina thamani, hela yake limalizikia pale pale, hana hela pa kununua shamba, hana pamesa nunuliwa na watu wenye hela. Kwa hiyo akisema tutawapa baadaye, hata barabara msipolima nye, watu walipeni barabara hata miaka 20-10 mtakuja mlime. Lakini wale watu waliowekwa X wapewe kaera kao, hata kakija by instrument, lakini watu wanaumia. Mheshimiwa, hilo imeleta kama mzazi au mwenyekiti wa wazazi wa wilaya ya Karagwe, ili watoto wetu waweze kupata maendeleo kutokana na zile hela ambazo labda watakuwa wamelipwa. Wasisubiri kwamba barabara inaingia kesho ndio aanze kulipa, hapa ni wafikiri watakuanzia leo. Ile barabara ichelewe kidogo, lakini wale watu wapate kale ka kikao waweze kufurahia uchumi huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, zamani nilikuwa naongea sana, miaka inapotembea na kuongea kunatembea. Lakini bado nguvu ninazo, usimati ninao. Akili inapungua kidogo. Lakini muradi imekumbuka kuwaombea wazazi wenzangu, ako ka privilege na kaomba sana mheshimiwa. Nasema taratibu ili sauti isipae sana wakasikia mambo gani. Mheshimiwa, mimi sina mengi zaidi hapo, ila tu nawashukuru sana
utaratibu wa kuwakaribisha wageni nimeshindwa. Manake nilikuwa na wazo hili watu kule nyuma watu wako na kufuata taratibu, they are dying slow. Wanakufa kifo cha kawaida, we call it natural death which is terrible. Asanteni sana mheshimiwa. Na naomba kumkaribisha. Tunakushukuru sana mwenyekiti wa wazazi. Nikuombe kidogo mkoa. Samahani kidogo mwenyekiti. Mkaribisha kidogo mike katibu wa wazazi. Kuna jambo kidogo lisaulika hapo. Kiweze kuletwa. Katibu wa wazazi mkabidhi mike. Asante sana. Mkabidhi. Mheshimiwa, utakurejeshea mike yako muda si mrefu, lakini endelea kukaa.